Hey, Bwana Yesu asifiwe Tanzania. Asalamu alaikum wa Tanzania. Mimi ni Bright, mwenye Bright Vibes za kwangu, na hii ni Bwawani Secondary School. Tumetembelea leo siku nyingine, wakati mwingine na maeneo mengine kabisa. Jeshi la Magereza nchini Tanzania linamiliki shule bora na ya kisasa kabisa yenye viwango vya kimataifa. Tunataka tuingie ndani tuweze kujua kitu gani kizuri kinapatikana. Tumekuwa tukiona tu kwenye mitandao ya kijamii, tunaona tukupitia matokeo mazuri kupitia baraza la mitihani la taifa, lakini leo tunataka tuje ndani tuone walimu ni askari wanafundisha, lakini pia watumishi wengine wote ni askari. Je, ipi tofauti kati ya taasisi ya kijeshi hapa na shule zingine? Nimeshakwambia mimi ni Bright, mwenye Brightness za kwangu. Twende ndani tukaone. Asante sana. Cheer. My name is Teresia Michael Machemba. I'm studying at Bwawani Secondary School, Form 6, HGK. I'm the school head girl or the school vice president. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya ya roho na mwili kuwa hapa mbele yenu ya leo. Pia ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwalimu mkuu wa Bwawani Secondary School, Anthony Sogosee, akishirikiana na kabineti yake yote kwa ujumla, walimu wote wa Bwawani Secondary School pamoja na wanafunzi wenzangu Bwawani Secondary School. Shule yetu ipo chini ya uongozi wa Jeshi la Magereza. Inatoa mafunzo mbalimbali ya ukakamavu na masomo tofauti tofauti. Katika ngazi ya advanced level tuna combination 4: HGK, HGL, CBG and HKL. Shule yetu ni shule ambayo inafundisha maadili yaliyo mema sana, yaliyo chini ya ofisi kubwa mbili, Discipline Office and Malezi Office. Hiyo ni tofauti iliyopo kati ya shule yetu na shule nyingine, kwani shule ambazo hazipo chini ya Jeshi la Magereza nyingi hazina Malezi Office lakini zina Discipline Office. Yote pia ningependa kuongelea kwa upande wa chakula. Shule yetu ya Bwawani Secondary School ni shule ambayo inatupa vyakula vinavyotufanya tuwe na afya na nguvu ya kujisomea na kufanya kazi mbalimbali. Pia nazidi kuwa na furaha sana pale ninapoona kuwa walimu wetu hawajasahau swala zima la michezo. Wamekuwa pamoja nasi kutufundisha michezo ya ndani vile vile pamoja na michezo ya nje ambayo inatufanya tuzidi kuwa physically fit, mentally fit as well as academically fit. Lakini pia the students of Bwawani Secondary School, we used it to live under the school motto of discipline, education and hospitality ambayo ni elimu, ukarimu pamoja na nidhamu. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipojivunia ni jinsi gani nina feel kuwa ndani ya Bwawani Secondary School. Kwa kawaida ninajisikia furaha, faraja na amani kubwa sana kuwa ndani ya shule hii, kwani ni shule ambayo imeonekana kuwa na utofauti mkubwa sana na shule nyingine zote. Mwisho wa yote, ningependa kutoa ahadi nikiwa kama mmoja kati ya wanafunzi wa kidato cha sita tunaotarajia kufanya mtihani wetu mwakani mwaka 2021. Tunawaahidi kufanya wonders, tutawaletea amazing, fantastic and the results with bright colors. Hii ni idara ya kompyuta ambapo tuko walimu watatu. Mimi mwalimu Almachius Shekanabo, mwalimu Semeni Dirunga na mwalimu Evodia Bugenzi. Kikubwa katika idara hii ni kuwapa knowledge au kuwapa uelewa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne waweze kujua jinsi ya kutumia kompyuta, na pia wanafanyia mtihani wa kidato cha pili na mtihani wa kidato cha nne. Kikubwa cha kujivunia katika idara hii ni kuwa na mfumo unaoitwa Any Computing. Mfumo wetu unaoitwa Any Computing ambapo tunatumia server moja ambapo kompyuta zote zile zilikuwa connected kwenye hiyo server. Kwa hiyo kila mwanafunzi tunamtengenezea nani jibu zake kama 10, kwa hiyo anakuwa anatumia kwa kutegemea hiyo server. Kwa hiyo kile anachokisave kule kinakuwa saved automatically kwenye nini? Kwenye server. Na tumeweza kuyasikia mengi mazuri yenye kuvutia na kupendeza kweli kweli. Na hii ndio Bwawani Sekondari. Nilikuambia mwanzo wakati tunaingia hapa kwamba tunakwenda kwenye taasisi ya elimu ambayo iko chini
ya jeshi la magereza nchini Tanzania. Kiukweli tumeweza kujionea. Tumeona walimu wazuri wenye viwango vya juu sana. Ufundishaji wao ni wa kiwango cha juu. Tumeweza kuongea na walimu wanaofundisha masomo ya historia, lakini tumeweza kuongea na walimu ambao pia wanafundisha masomo ya kompyuta. Tumeongea na Afande Shekanabo, tumeweza kuona kile ambacho wanafanya yeye na wanafunzi. Umuhimu na nini dhima hasa bwani wakaweza kuweka somo la kompyuta ni kwa sababu tumeambiwa saizi chochote unachokifanya bila kujua kompyuta utakuwa hujajua chochote. Niseme tu mimi siongei sana. Hii ni Bwani Sekondari. Unahitaji kumleta mwanao, wala nisikuchoshe, wala nisikusumbue sana ikaonekana kama nakulazimisha. Wewe jaribu tu kufuatilia kwenye website mbalimbali za shule, lakini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia fuatilia matokeo ya kidato cha sita mwakani, kidato cha nne mwaka huu wanaomaliza, utaniambia. Asante sana. Mimi ni Bright, mwenye brightness za kwango, na kwambiaje, kwa mazuri mengine mengi tukutane kwenye matokeo ya kidato cha nne mwaka huu. Asanteni sana. Bye.